Basi bado tunasonga mbele zaidi katika sehemu ya 34. Wanita led la kuroka full respect family. The real voice ni Jumafia, pa tunazidi kuwakilisha vema zaidi. Katika 0769010172 huduma zetu zinapatikana kwa njia ya mtandao pia, lakini pia tunapatikana katika ofisi zetu Kariakoo. Na kwa wateja wetu wa mitaani kule, inakuwa vizuri zaidi kama tuwatembelea, mambo yanakuwa ni bomba sana. Hii hapa sasa ni sehemu ya 34, wanaita Lead Life. Basi ule usiku binti alikuwa na mawazo sana. Alimuuliza bibi, unafikiri kuhusu nini? Binti anafikiri mambo mengi sana. Bwana mkuu anamuuliza binti, hata nini kitokee, na siko tayari kukupoteza tena. Niahidi kwamba hutoniache. Binti ambaye of course nakuahidi, sitakuacha. Wakati huo mzee mkubwa bado kuna ile pete yake. Anakumbuka mambo tu, ni mzee wako kukumbuka sasa hivi. Wakati wakiwa na kumbukumbu hizo kumwenzake mambo safi, na kuombea binti ameshakolea. Safi amemridhia jamaa moja kwa moja, hana mashaka naye. Jamaa anasema sikutaka mwisho wetu ufikie hivi. Sikutaka. Sikutaka mwisho wetu ufikie hivi. Nilitamani tuendelee kuwa pamoja wakati wote. Haikupaswa mimi tutengane. Imefika mahali jamaa anakata tamaa. Wakati huko jamaa anasema utakuwa Bai Lang forever. Kuanzia leo wewe ni mke wa Bai Zingqing moja kwa moja. Hivyo ibaki hivyo tu katika maisha siku zote. Ashi, kwenda sala. Aya, hiyo siku mvua ilikuwa inapiga sana kama na. Sasa jamaa ametoka nje, ni kama vile bado anaye wengi. Katoa miamvuli anamfunika ile maua maskini ya mpenzi wake Jinxiang, ambaye binti alikuwa akiyapenda na yafunika huko na kule. Basi tu ilimradi kumwenzi kwa namna hii. Yaani upendo alikuwa nao kwa yule binti alikuwa ni yani paka anakuwa kama chizi vile. Sogea sogea. Niache. Wewe ni kama uwa anaharibika wewe. Wewe ni mvua ni kubwa hii. Akulala kabisa ile siku. Wakati mwenzake huku yuko kwenye mambo fulani, raha burudani kila saa. Ni shida. Basi ilikuwa hivyo kwa siku hiyo. Sio mbaya maake jamaa tayari wamesota kwa muda mrefu sana. Ule usiku ulikuwa ni siku mzuri sana kwake. Huko jamaa anapiga makelele tu. Piga kelele. Anasema mbingu nisaidieni. Presha Jinxiang wangu. Anataka mbingu zimsaidie kumrudisha mpenzi wake maskini. Nafasi hiyo hakuna tena. Ndio, alo. Anasema iwezekani. Lazima atarudi tu. Lazima atarudi kwangu. Hakuna namna. Lazima atarejea katika mikono yangu.
siko tayari kumpoteza moja kwa moja. Asubuhi siku inafuata mzee. Da, bwana mkubwa ilikuwa shuli. Mijasho tele tele. Basi breakfast anamsho. Boss, breakfast tayari. Aje. Sekani masa. Binti amemka mapema kweli. Tena kamwelekea jamaa sopu safi. Make shuli ilikuwa si mchezo. Ya ni rao wa lai ma. Mhm. Kwaiza. Hey, morning. Ah. Kila mtu safi, morning, morning. Sawa. Tresha. Nipi, ulikuwa na siku njema? Asubuhi njema, Pride Wang. Binti kama endelea mayai pale na aibu kweli kweli. Eh bwana. Jamaa anaangalia tu. Ai ai. Senga ni master, mambo safi sasa hivi, shule safi, mambo yameenda poa. Shida, binti jamani. Binti anambia jamani muacheni hivi. Bibi harusi mtarajiwa bwana mnamfanya anakuwa hivi. Anatakiwa awe busy kidogo. Haya. Sisi tuwe busy na mambo yetu tuacha. Wewe nini? Anasema mna kitu nilikuwa tu. Nilikuwa tu najaribu kuangalia angalia. Chuha. Niao kwaje nchia. Basi pata breakfast chap chap kabla muda hujaenda sana. Sasa. Jao hao idea, kuiju idea. Binti akaanza operation yake siku inafuata asubuhi. Kama shosho. Kaita wafanyakazi wote wa Rising King. Kaingia kule mtaani kwa sababu Rising King ni mtu ambaye alikuwa na jina chafu, watu wengi walikuwa wakimchukia. Sasa anajaribu kutengeneza kampeni ya kumfanya Rising King aonekane mtu mwema. Wapite katika maduka yote na kununua vitu. Walipe kwa wakati na pia wajitangaze vizuri tofauti na mwanzo. Shibushi. Haya. Jamaa bidii atakubali kila kiana, kila kitu ambacho binti anafanya. Basi watu wakaingia mtaani, maana kuzoto mizogo watu Rising King wakija wanachukua vitu bure, kipigo kinatembea. Leo wamekuwa tu. Jamani, sisi tumekuja kutangaza amani jamani, msikimbie wala msitogope. Sasa wananunua vitu wanalipa. Binti anajaribu kuandika sasa kuandika taarifa njema kuhusu mtu. Ambaye sasa bwana mkubwa. Hapo safi. Chochote kile ambacho mimi nitasema inabidi mti, sawa? Kuanzia sasa, utakuwa mtu wa msaada mkubwa kwa watu hawa. Utatoa michango katika shule zote, maswala ujenzi wa shule na vitu vingine mbalimbali. Watu wakutambua kama kiongozi mwema, sawa? Na ukienda kununua mahali kitu unalipa. Na upite mtaa nyumba hadi nyumba kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, muombe msamaha. Mbeba na kama kuna makosa ulishia kutishia kuyafanya zamani, sasa nitaji msamaha. Sasa lakini mkuu inakuaje? Na bado hivyo, binti sema ndio hivyo. Yaani nafikiri mtakao mmenielewa vizuri sana. Yaani hivyo hivyo kuanzia sasa. Mnapita pote mnaomba msamaha, mnapiga nao picha, mnapiga nao story. Baada ya siku mbili tatu hapo basi watu watakuwa wamekwisha kwa leo, ni watu wema. Sitaki kusikia tena Rising King wanamsema vibaya. Kavaa mavazi kama limwandishwa habari. Ilimradi onekane ulimwandishwa habari. Sasa nasikia kuna wimbo mpya huko mtaani kuhusu. Mimi hujasikia wimbo mpya kuhusu huko mtaani. Yaani watu wanakuimba wao vibaya. Mnyang'anyi, mnyonyaji, mpigaji. Sasa nataka tubadilishe wimbo. Sasa hivi watu waimbe nyimbo njema kuhusu wewe. Mimi nimeshatunga wimbo mzuri sana ambao nitawafundisha watu watakuwa kiuimba hapa. Kwa naomba unisupport vizuri katika hili. Tumeelewana? Na wakati wote uko unatabasamu, sio umekunja tu misura. Ndio maana watu sometimes wanakuogopa. Kwa hiyo unatakiwa utabasamu. Sawa? Sawa. Ha? Okay. Ndian do yao. Naanze kukuambia usiniimbie hapa basi bwana. Miendai weishao. Binti ambaye kukuimbia lazima nikuimbie, afu nikukumbushe kutabasamu, nenda ukiwa umetabasamu. Waombe watu msamaha kama umewakosea. Jamaa kaanza pita duka hadi duka, naomba msamaha. Sasa ule bosi wake akaja, wanamwita bosi Zieng. Nini kinachoendelea hapa? Mbona watu wamejaja ovyo hapa? Anasema kwa nini uone? Mwone Rising King kule naomba msamaha. Watu wake wanashirikiana vyakula na watu, stories zinapigwa. Maana ni
hivi unataka kuniambia second master Bizing King leo amekuja mtaani? Ndio, amekuja mtaani. Ninyi mlikuwa mnamsema vibaya, mnamwandika vibaya kwenye magazeti. Lakini sasa tazameni wenyewe muone jinsi ambavyo huyu jamaa amebadilika. Kwanza umekuja na kamera. Ndio, kamera hapa. Hii hapa kamera. Sasa nataka upige picha hizi, alafu uandike taarifa umpelekee mwandishi wetu mkuu, ataziandike hizi habari. Editor wetu akaziandike hizi habari vizuri. Vipi jamaa, nauliza biashara zinaendeleaje? Safi eh? Basi amekuwa mtu mzuri kweli. Bosi Zing Joku, njoo mara moja hapa tu wapige watu picha jamani, njoo tupige picha hapa. Basi wakaitwa watu mtaa mzima nini, basi picha zikapigwa, zitaandikwa na kurushwa kwenye magazeti kesho. Kwa hivyo mji wote washangae, utajua Bizing King sasa amebadilika, amekuwa mtu mpya. Haya, piga hiyo. Okay, okay. Hesabu. Tatu. Ewana. Bosi Zing anasema hapo safi kabisa. Watu, yes, safi, hii ni safi sana hii. Hai mei da gong gao cheng na. Gangang na Bai Er Ye jing daing guo wo le. Yao wo lai dailing da xia nian nian Bai Jia xin de shun kou liu, dui bu dui? Sasa barizi fike kwa Bizing King, kwa Madam Bai. Sasa jamani, msijali, tutashirikiana kwa pamoja. Watu kapige makofi. Mambo yote tutafanya kwa pamoja. Sasa tuimbe basi nyimbo fulani. Basi nyimbo moja safi, binti anawafundisha. Hiyo atakiwa imbe kila siku. Tutajenga mji wetu kwa pamoja, tutashirikiana na Bizing King katika kila kitu. Na Bizing King anaimba, watu wanapiga makofi. Ikawa ni nzuri kweli. Sasa tunataka tusikie neno moja kwa Bizing King kama atafanya hivi, kwa sababu binafsi mimi kama mwandishi wa habari ameniahidi kwamba hatabadilika kuanzia leo. Atajenga mashule, atashiriki ujenga kama kuna ofisi za serikali, barabara na vitu vingine. Atakuwa mstari wa mbele kuhamasisha mambo mbalimbali ya maendeleo. Amekuwa mtu mwema. Bosi Zing anasema hii hatari hii. Jiko unaga jambo kama hili. Alifurahi kweli kweli. Hizi habari zitauza kweli kweli. Basi hata hivyo mambo yalikwenda poa. Bosi anaingia kwenye gari. Second Master, subiri kidogo, subiri kidogo. Njo basi huku. Nataka nikuulize kitu, njo. Kampeleka chemba. Tumala? Nini tena? Ambala ba. Sune, unarudi kazini, nambia ndio unarudi kazini, isipokuwa. Hala, wajida wajintien shi zizu juja. Tumefanya interview leo. Nimeo kausu ni, dauti ingayao chosho. Ngao kuniambia utakacho kifanya, lakini naomba hicho ulichokiahidi isiwe tu ahadi tupu bana, ufanye sawa eh? Anaambia usijali. Binafsi kwanza na furaha kubwa sana. Na nataka toane mapema, maana tutategete yangu kubwa. Na toka umekuja katika familia yetu, umeleta amani na furaha, mshikamano, na kila kitu kinaonekana kinakwenda safi. Kwa binafsi mimi nimefurahi sana kupata mke kama wewe. Na kwa jinsi unavyokupenda nimeridhia unavyonibadilisha. So yi ni gen wo shi yang de xiangfa la. Shi. Fuqi tongxin ma. Sasa kwa unasema ndio hivyo, anachokipanga mke na mume lazima support. Maana mke na mume siku zote ni kitu kimoja. Binti, basi hamna shida. Ningependa jioni tupate chakula cha pamoja. Haya, sasa binti akarudi ofisini kwa Bosi Zing. Anaweza shingua. Yaani shingua hiyo ni tabu. Umeweza kumfanya Bizing King kufanya kukubali mambo yote kwa mtaani. Hizi nyie ndio waandishi habari ambao tunawataka sasa. Yaani nyie ni babu kubwa. Oh, kawaida. Ah, natania tu. Sasa yuko wapi ule editor wetu? Anasema editor bwana. Hajaja leo. Sasa inabidi, anasema inabidi hizi habari azipitie, aandike vizuri. Mwendo alikuwa mstari wa mbele kumpinga Bizing King. Kwa hiyo inabidi apitie, haone jinsi ambavyo mwenzake amefanya. Bizing King alivyobadilika. Aache kubaki na kumbukumbu za kishamba za zamani. Tena nitamfuata mwenyewe. Basi itakuwa vizuri. Lakini huu mdomo huu unanipa tabu. Wami ni mbea, kwa hiyo sasa kuna vitu nikikuona nasikia kusema jamaa ana shida. Ndio maana tale wajaje kazini. Ana bwana, shida gani na wewe, siongee? Shut up. Anasema nitakwambia. Ila simwambie mtu huu mbea wa moto wa moto. Ni kwamba jamaa aliwahi kumpoteza kama mchumba wake zamani. Ndio maana alikuwa anasema sauti yangu inafanana na mpenzi. Kwa nini ndio? Lijeta. Kwa anapoisikia sauti yako, basi anamkumbuka ex girlfriend wake ambaye julikanagi sio lipoteleaga wapi. Miaka mingi sana. Wewe ndio si fanyi loada. Baba.
Aya, sasa kama girlfriend wake ndo anachukia sauti yangu, mbona anaichukia kwa sababu inafikiri akisikia sauti yako anamkumbuka. Ila ni mtu mwema na ni mtu ambaye yuko safi. Aha. Okay, basi ina shida. Nitakuwa na kumuona nyumbani kwake ili kujua mambo na kaji. Sasa tunakuja huku. Huko wanapiga mahesabu gharama zilizotumika kule, supu alizokunywa, madeni ulolipa. Wamejikuta mpata hasara kubwa kweli kwa sababu ya bibie. Binti anakuja kututia hasara namna hii ase. Na bosi anakubali, tunakuambia kila kitu sawa. Sawa. Eric sawa. Nakuambia bosi kwa ule mwanamke pua chini. Pua chini. Yaani hivi. Haongei. Hata kovu unaweza kumzibua. Hapo fala naongea ujinga gani? Mara Sekani Master alikuwa anawasikia tu anachokiongea. Yoyes. Amna so yeye bana, umejisikia, so umesikia vibaya Sekani Master hizi kuja hapa. Mimi sinasema ukweli. Hata angekuwa hapa ningesema tu. Hey, jamaa na msaga bosi wake. Kumbe bosi kwa liko nyuma nasikia. Yaani bosi ni ndezi kinyama. Mkuu. Mkuu hapa hezi kuja hapa. Kumbe jamaa kwa nyuma yake. Hezi kuja afuate nini hapa? Hata angekuwa hapa mimi ningemchana. Yaani kwa namna hii baba, ina maana siko hapa sio. Hey, baba. Kumbe mzee uko hapa. Ah. Shinfuchi. Kwani mnanisema sio? Fani shezu. Nitawapatia adhabu sasa, nimekupatia adhabu sasa. Nataka upige mahesabu ya gharama zote zilizotumika na gharama ambazo tutatumia tena upya kwa kazi mpya ambayo binti ametupa. Hiyo ndio adhabu yako. Ngapa sawa? Shii tu. Kwani ndio bingka mingdan. Na lakini mkuu, nimekushaandaa pia list ya wageni na utaratibu mzima. Kuhusu masuala ya harusi na vitu vyote ambavyo sawa. Yeho fresh. Na pamoja na mambo yote, lakini pia mfuate idea ya madam. Madam anatakaje? Kwa harusi iwe kama jinsi ambavyo mke wangu anataka. Sawa sawa. Kamaliza. Hey. Ambea kia Mungu ili boss hili. Haite. Ila mimi naona siku zinavyozidi kwenda, itafika mahali atakuwa anacheka tu kama sisi, atapona taratibu. Huu ugonjwa ulikuwa unamsumbua muda mrefu sana. Anasema madam amembadilisha. Madam amembadilisha Sekani Master kweli kweli. Hata nao anatamani kuona endelea kuwa hivi. Ayo. Haya. Kandunga. Inagusa kwa kweli. Inagusa kweli. Kweli inagusa. Wewe nini? Jesus. Umepewa kazi umesahau? Sijasahau. Sasa piga kazi. Sasa kumbe wakati ule bibie Donshan pamoja na ule ya Fande Feki wakaja kumtafuta ule mwandishi wa habari ambaye alikuwa akiandika sana habari zao. Wanataka kumuonga pesa. Kile mfika kwenye hicho kituo cha habari, kumbe siku hiyo bwana Sohanga kuja. Wanamuita Shao So. Ching Shao hakuja. Wewe anafanya kazi hapa. Na kama tuna pesa tunamuonga tu pesa, ufala atafanya kila kitu tukachomwambia. Wanataka wamfanye andika reporter anazozitaka wao, asiandike andike habari kuhusu tena yeye family. Ili familia yule mzee Marem. Sasa kati binti anataka kuingia kuonana na wahusika, akapishana na. Kamchiki mbona kama vile Mbona kama ni jinsi yanga na jinsi alivyovaa. Anaweza kumshtukia mapema. Si akaamua kumfuata nyuma nyuma. Sasa binti amekuja kama alivyoelekezwa nyumbani kwa Shao Sa ambaye ana matatizo pia. Asijue kwa mwanamke jamaa anempa taabu ndio yeye mwenyewe. Sasa amekuja kuhamasisha, kumhamasisha kuhusu habari ya kuzi edit zile habari zinazomhusu Bison King na ziandike mapema kabla hajaacha kazi. Mlango ulikuwa wazi. Akazama ndani. Kinchupi. Basi mtu anakaa mahali pazuri. Mwandishi wa habari lakini anakaa mahali pazuri kweli kweli. Tisha. Hone amefika pale akasimamisha ile tikshaka ambayo shika pesa yako. Asanta kuingia, kumbe binti alipotoka alifunga mlango. Kashindwa kuingia, nasema pazuri kweli kweli. Sasa anavyozidi kutazama maua, hapa ni mahali ambapo binti alishaye kujaga mara kibao, lakini kumbukumbu hakuna. Sasa akajikuta kama kuna namna fulani kumbukumbu zinamjia tena. Akakuta kama miamvuli iko pale, kuna scratch fulani zinakuja. Kama kumbukumbu fulani zinamjia kwenye ufahamu wake wa akili. Ile eneo kama vile anashaye kujaga. Kuna sauti anazisikia. Hapa. Inakuaje hii?
还有这些花。哎，伊那怪的。会这么急？我那moyo wangu unauma ghafla baada ya kufika hapa. Sikia tu moyo unauma kweli kweli. 你是谁啊？nani wewe？姐，我是。哎，bwana nimekuja。是。na kumfuata editor。我。Xinshao。Bah, basi subiri kidogo, yuko ndani.Bwana toka jana lipata dhuruba kidogo ya macho kwa hiyo macho yako vizuri. Kama miamvuli mingi ya nini? Anasema na jana usiku master alikuwa anajaribu kukinga kinga maua haya asipate kuharibika. Amekuwa akimsubiri mwanamke fulani katika maisha yake kwa miaka kwa muda mrefu sasa. Unajua alikuwa na mpenzi kipindi hicho alikuwa bado si kipofu. Akawa ameagana na mpenzi wake ameenda kufanya matibabu nje.Aliporudi basi amepona macho lakini ile mwanamke amepoteaga mpaka leo. Kwa hiyo hicho ndo hilo ndo jambo linalomuathiri mpaka sasa hivi. Hana amani, hana raha, yani hivyo. Ni haizi mitao liibai. Kwa wewe mwanamke nasadikika alipata ajali na hatuna hakika kwamba yuko hai au amekufa. Second master master amekuwa akimsubiri tu. Zhizi hua zai. Amekuwa akimsubiri na kumsubiri lakini majibu paka sasa hivi hakuna. Kwa haya maua ni sehemu ya kumbukumbu mwanamke huyo. Kwa amekuwa akiyapenda na kuyathamini sana. Ta hai zai tang. Wo sengjing wen guo. Bado anasubiri na anaamini yuko hai. Ta shuo dang bu dao. Labda watakutana tena sijui. Habari hizi zilikuwa nzito kwa binti kama sawa. Mungu atamsaidia na huyo binti kwa siku atarejea tu. Basi hamna shida, ngoja nimuite. Sasa hivi anakuja. Kabeba miamvuli kaingia ndani tayari kumuita mzee. Basi bado tuko sambamba tukakumbuka ni sehemu 34 hiyo. Yapo tena ni sehemu 35 zaidi. Tuko na picha ni Little Red Lie. 35 kama kawaida nazidi kusonga mbele zaidi. Inakuja. Hiyo ilikuwa 34. 将心比心比心